Kukubaliana nao polisi mimi wacha nikwambie jambo moja mimi sikubaliana nao madada zangu hata kidogo sitawahi kabisa kwa sababu gani wacha niwaeleze jambo moja hakuna katika shule kabla upewe cheti unasoma kwanza unafanya mtihani unapewa cheti ndoa ndio mahali pekee yake unapewa cheti kabla hujafanya mtihani unajua hujui ni kwa sababu gani kwa sababu ndoa iko na mambo mengi yamejificha na ni mambo kama haya Mungu aliweka vitu viwili. Mungu akaweka kichwa na akaweka shingo. Kichwa mume ni mume. Na huyo mume huyo mume ujue ya kwamba yeye amesimama kwa pengo la Mwenyezi Mungu. Wakati yako hapa yeye anaakilisha Mwenyezi Mungu. Shingo ni wewe. Shingo ndio ina niniyo itatoa direction twenda wapi? Twenda wapi? Na ngoja na kabla shingo bila shingo kitafanyaje sasa? Ah, kichwa ni kweli mwenye naishi kinatoa direction hivi Abdallah. Zainabu umekuja vizuri acha tukukubaliane hapo. Ndio unatoa direct kuli kichwa kitaelekea. Kwa sababu ndio ukaambiwa wewe ndio wa kutengeza nyumba. Kwa hivyo wa kutengeza nyumba naye kichwa kinakwambia ni huku. Ndio wewe ukatengeza. Shingo ikifanya hivyo ndio unaifuata. Lakini mimi nakubaliana na Abdallah, hiki kichwa ndio kina kila kitu. Shingo ina nini? Asema ndio inageuza.